jiwe la kichwani limeshuka kwa ajili ya kuungana na bibi harusi tayari kwa karamu. Haleluya, haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, hallelele, Hosanna, hallelele, Hosanna, haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna. Ameshuka Yesu kama Sinai, kashuka. Ameshuka Yesu kama mlima Sinai, kule alishuka na amri kumi. Ameshuka nyingi sana mwana. Hapa ameshuka na mihuri saba. Ugonjwa moyo kwanza, hiyo ni kweli. Hii mihuri saba ndio chakula kinachomwandaa bibi harusi kwa ajili ya karamu, kwa ajili ya unyakuo, kwenda kwa karamu. Kashuka, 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 kanema. Kanema, kajine na mwenyewe. Kashuka, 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 kanema, kanema, kajine na mwenyewe. Haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, hallelele, Hosanna, hallelele, Hosanna, halleluya, Hosanna, halleluya, Hosanna. Glory to God. Bwana wangu anakuja. Nami nimekutana. Hallelujah. February 2008 moja tisa sita tatu. Alishuka ye mwenyewe na mawingu. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, kama Sinai. Wakati aliponena na nabii, hayuko mbingu, amehama mbingu. Kajificha moyo, akavaa tena mavumbi, ageuze poyo ndani yangu kwa mitume. Haleluya, haleluya, Hosanna, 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 haleluya, Hosanna. Yes. Na hapo aliposhuka, alikuwa kichwa peke, kiwili wili kiwapi. Yes. Imili. Amen. Ameshuka tungane, kisha twende karamuni, ikale na kunywa naye. Meza moja ni muungano. Sionekana muungano wa kwa kichwa cha juu kati ya na kiunani. Mimi oh ni muungano. Oh oh, sionekana kwa kichwa cha juu. Glory. Na kiunani. Mimi haleluya ni muungano. Oh, sionekana kwa kichwa cha juu. Sionekana sana kwa kichwa cha juu na kiwiliwili. Mimi haleluya, Hosanna, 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 haleluya, Hosanna. Nabii anasema hatuendi kwenye ndoa, tunakwenda kwenye karamu ya ndoa. Ndoa ni sasa hivi tu.
kubatizwa katika jina la Yesu Kristo utapata ondoleo la dhambi zako. Na huyo mume Yesu Kristo ataingia moyoni mwako na kufunga ndoa na wewe kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Je, uko tayari? Fanya hivyo sasa hivi kabla hujachelewa. Tiketi bado inagawiwa. Tiketi ya kwenda kwenye karamu ni huo ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na mwaliko upo. Mwaliko ni ujumbe wa siku hii ulionenwa na nabii William Marion Branham. Huo ndio unaokuandaa tayari kwa ajili ya karamu hiyo. Pokea sasa. Haleluya.